Yataende mosesi ya wangu mbo TV lili kanakana wambona maki la wadha ndatu kumambia mwendo ni wa saa ili na nusu mbaka mwendo ni wa saa ina umana asena siya ngu mbo ni ya mbe ya lakini tu matuku kubida ajanyo mwini wakatano na atu wadha ndatu na hindi lili kanakana tu live dhini wa mtandao wa Facebook ulani ngu mbo TV kuhu alikavu ano nene uye mayase by the way ngu mbo TV page ni mbinge lakini wali kavu ni wende page na logo ye tuteno yivayo luke yone kwa kuisi ni nini yao page ya ngu mbo TV kuhu alikavu tuma utumani waku wamboshia hii live kindu jambe na ende tutuma utumani waku tutavyo watu ile ile wiva ule kambo amasako pa yetala sengani andu matala mwamukiti hata sengani andu makinyui andu makuye kadhe kama mwamukiti hata ende na ende andu mama kueni andu makitu andu mama mwingine na mwamukiti ende na namudho chathi ni wasiana si ngumba wasiana si tu mwamukiti hata mwondo irafa Rafa ni my first born na ende ndiye si amukata na kevala wa amukila eh nilikala kana ni kilawa za tukwambia saa ile mpaka mwendo ni wa saa nya na mama ndo ni mengi mudanya ni wa omonde na ngumba ni si lakini cha mwana lingana kana chumwa ni kesi ligali la yoni naise kana budget ndini wa budget ina asomiwe ni ona si ana na sio si iwe pile kuma wa mwanza ni kwa kwanza by the way ngewa ya school feeding program ni iwe nayo ni kwamba kuongama kidogo kwa ndiye sekana upande wa musiki ndo chuki zake movie ni hata na ongaliko ni lenge na ongaliko ni ya alimu na itu isika na kesi siya muthembo sisi ya hapeni kwa siya nasha kwa sama leo ini isika kana enrollment na yoni ambao zindi ketumi nondo hithi la leo ni kitu cha maana mono pa hema sukulu ni especially ala tu ya soma wa hindi ni wa matungulu DB nona tu hithi na manini tu hithi na mbemba matuku wani isiku ikawata nisiku ikawata matuku wani nondo hithi nona tu hithi na mbemba okay ya wadhi na tupemba wae ukata vila la wa samuonza okay wa samuonza ni uwa ya saa ina vya kausulu lakini yu silikali yoka ya likila kati wethi ya nipemba ndo asuma feeding program yu alani kwe wendhi ni wa budget ino kusomo ya mwako kwa mbia mwako yuwa mwanza na yuwa maono ma school feeding program mwema hitha mebo lakini utena maono asumo uko ni ya siana kwitha sina nyibu wa leu kana kukosa mbeza siya kukwata ma leu ndhi ni wa ma school tuena maono meo kwenye bado simu ni kuatia asini maono tuite toto ine ni ya mwola lakini yungu wala tubuzi ya kidogo maono meo kwenye simu ni tuisi kana asia ima isi kana matuku wati ila kana kaya konga uwa matuku wani uwa kana kaya kike wa yu katha uke gie mnono kane yungu wa simu waya kabini yangi ya mala 1-2 ni wethi la yu yu ke yu ke ukilia yeka kama na yu the only way ya kukilia ni kane yungu wa simu katha uke gie kuni tuwa ndo mana wewe musei wevu mesini maono tasu matona kwa affect hata mwana wako mwevu mesieni ni mound methi to me for a long time tita tene ola wona kana ka yoke the UK nengwa nondo matikwa kana ka yani yewa kenengwa simu na ni cartoon ni swendo sa mothemba to game to kwa ku simu ni ila screen time ya kana ku ida screen ni for a very long time jo eto na kuadhiria hata mwana wako ni swendo to that ni ni simu yani wa omothe lakini before that na kwa kana to live ndini wa mtandao wa Facebook la ni ngumba TV kuna watu motumani waku katuta vyo to ile we ba ukamba wa masako we ukamba wa kitu ukamba wa makuene kana ukamba wa pipeline na mu ya kana pipeline ni ukambani anola ngwe kala pipeline mwe kwatoke nga mwe love you kuno ukambani kwa ndio ukamba wa pipeline bado na tutavia kana no to ile leo tutavia watu kwati kwanza iva mitambo ni ukitenesa ya ngumba TV ngaliko ni suit ile ile naende ni kana kana bado watu kwenye simu not kwenye simu yako kuesela 0746235337 ni namba la ivuki yoni kwako kuwa kuna namba yesu ni tu tatu nene na kuti kuma na kuti tavia we kana kana we mwe sei otu ile ile webu mesini ni tu ndo nena na kuti tutavia hii Wata mwese hii kana kakuwe kaa ya uwe ukasese nga hata nundu ni tuwe ndo manda muno Gewesu ya kusese nga kana the only way utono sese nga mwana ni ati kumone nga simu wadha uke gie msi ya mitandao ni kana ati hello letu katuni Gewesu ni kwati ya ni kwati nisi sinu tuweza tuita tuine ni ya mwanyani wa umwadhi lakini tuwe ndo manda hii Wata mwese hii bumo sini especially school hii na bungu iwe chumwani kike Nituwa ndo tutavye kana life hii zetu ndio take at in that first week ya nini sana si soka school kana kana nika adapt ya maisha meo ndini wa school after kwe kala mesini for a very long time mwai mwai mana kendo na mwaka mambo ngelo waka vinda nukwe na kuna ina mburu wa mbingi ila ina inaende ina igu andi mafuriko lakini ni nambio tulia kidogo na sana si ya soka school kwa huni tu that winina nyamu wa umu ndi tu lilia hii Wata mwese kinu cha school feeding program by the way uwe uchosi yata na ndiye sika na ni kinu cha loss tungwa ma school ni special ni nudu wetu sika na sinu sea mwede mbosu ni tethe ya siane la siwa ya school nudu wasa kana enrollment yela hindi muno muno nundu ngewa ya lu ya the table siana ndu hithi la si nangi nui school wewe tenzanyo na kwanye ni wanavena dhina kwa u nui tandu tutabia we tamwese wana kinu chukitona affect yata masomo especially baandhi ya Kenya
kwa mwaka osi tuendele nundu budget ya somwa leda ye ya mwaka muima kwa uni kumasha until next year ngewesu ya school feeding program lakini by the way we other dockets no na sinengeto mbesa mbingi ita obisi wa president by the way no na pufuma nengeto over 2.6 billion na saniwai edhani umekuwa ata 2.6 billion siya ngalikuwe no engi maiku watambeza siya ngalikuwe engi ukethi ya siya na situ no siya kwa toki ndu ukethi la siba ya school une isoma siyo tinda isu mbueto na maundu mainge maundu ma kuwa kiwunu kuwete kiwunu kuwete nguna at the same time ndwe ya bado no we wa ku mbemba so ya pena thina sana ko ni chuta tuine na nyamu thani wa umuthi utabia weta musei wona kindu chuchu cha ile ku ikwata na wona silikali yo ile ku ikata ona kutuikani ne uye ise so ya kosa maoni ma mwene ndhe ku siana na budget suni on tena the le lakini anwe wa tuta vita mu musei we maoni ma ku nimeba ku siana na budget na ende tuine na nya kuhusu maundu ma kwa ni asimo wata musei wona kindu cha kana kae mbia kuya the best way ya kukavindia ni chao ni kukane nga simu kalike mitandao ni ti mitandao ni kambi wadho ka game ni mwisi sana siye ni asise mitandao muno lakini wana mitandao hivo na kuya ngewa ya simu nitu tatu minana nisa mwenye ni wa omwande lakini likana kana watu kwenye simu ya kukwe sila nambe suye buke yone 0746 235337 ni nambe watu utumia tutumia abande ni wangu mbao TV na hindi watu kunia nitu za hati yosa lakini by the way nina isi ya pia andomeo kuna simu matena ketumi kiani wakuna simu ya kuke uka make sure wasewa TV ya kune walanga na chambu no ndo kuna simu ya na ketumi watuta vya hii ndo kuna simu wethi le wendo mbigwa kana ningosa nono na kwe hiyo wakuna simu ya kuini za andiosa kwa huu wakuna simu uka make sure ni walanga wasewa ATV na hindi chambu no no make sure we na undoenda watoto wa mwanzi ndio na kutete sisi na sito sisi na sisi angumba unaondoa sisi na sisi angumba tu sisi ane kuta kusoma dia naende chamu no kuta ane dia nicho kitu tu ambao kuambia sana tu wadi tu mwaki mwaki tu wadi tu sio tu sisi na sana tu inabu by the way ne we my first born nambia tu wadi tu ni tu tao kahawa ndio ni sisi na sisi angumba kila wana tu kuaja ego atu mwadi mani nicho kitu miwe na airlocks rafe na airlocks by the way all the time tu kuma kilungu ya mbia mbaka kithela onake nwa confirm wewe ba ndo beta wasenga ni wa Machakos ko no kwela nda confirm kana ni wele wele mudhani wa o mwezi na mbia tu wadi tu ego atu imwe kana ya samu roje kutumi wenda na naona tu imwe kana ya sai kumaisha siana siana ukamba wo that we kwete ni sunday ni wa siana si angu mba ndo twenda atoka utani dio kethia wa dha ndo ndo ni simu za motu liete ba after kusoma a whole week okay dia wa tu itwa si you tu kosa kaseve ke utuka mutani dia atui musome dia natui mutabia yi uni wakuele kuvanga tene ata ndu unini wo mata muno kwe umunthi na twa sia ndu wambia hi thai mata muno ta ndu umi nawe kwa uli likana kana to live dini wa walika bubu atuma otomani wa kunengwe na ndio sample na nengwe na ndio soma kwa u walika bu ambao atuma comment ya ku like the page na ende ndu like on post yusu ya mbebu ya ndike dosiana sia ngumbo oto mwatumani wa kuna ningwe ndio sample tuambo kwa tawadhi umwana ndi sio kedia ningwe ndio sasa simu yako kwa mosia hii na ningwe that is that ni nani amono kuhusiana na kwanza sia na mbingi hiyo wasimu lazima ila amesi wewe aidhi akana nikaokuatia simu nikauye simu na katume yake kwa ye bedroom mbola niki nono ni wakavunde sela kaika nini maybe wakavunde sako tinda katume ita simu na kekeza wa simu especially that it wanatoa twa twili tumono nondo ni twa twa that ningete kipo mbele mono yeda ni kana ka kele tukena kasimu ba endi ni wa bedroom ka kilete ke ko kawe with la at most of the time ni la with la ka bio kuna sindo itenzio okay abu wa bedroom na nono nunga wa kabundi sio maondo asu with ya maondo at a later stage mesa aka makana angika ni bo ka yua makesis mainge bado ma ali pregnancy si sa kumilila na ku sindo de si uma na ku na no wa si ambe si wata mosei ku ni ngwa tukumukanie utukonie simu namba ni sio ya 0746235337 na kwa dina mbela yebu kione kwako rumio na baye ndi wa kio chagu 0746235337 utukonia simu ututavia weta mosei kendo cha ange wasi ya simu no kwa na chaile ndi ni wasi na sito no kwa na siana sele the way ya kuisesenga no simu yeyo kakana pe otherwise actually pe otherwise sia kuisesenga mwana ni kenda akili ye na nakwa bado tu live ndi wa Facebook ko no wende na ututavia hii utwile wale wiva ukatuma comment ya kundi ni wa Facebook na ningwe ndi misambo leo na mondo Felix Mbanga by the way Felix Mbanga embia pipeline okay ni sawa Felix bado na kwa na kundi ni wa Facebook
Alright, nakuya tuibu Facebook, Facebook ni Ngombao TV. Nandi ni mutandao ula tumiabu Facebook ni Ngombao TV. Ni page ina logo yesu ya blue ko walika bubu umande page yesu ina logo yesu ya blue. Utumotumani wakubu ambao tabi chambe. Utwele wele wenga liko siva. Na hii ndio tabi yai. Weta mosei. Ni kwa nangeweza ya feeding program. Yelo nengwa kipaumbele ni silikale witu wa ola tuna uwe kwa hoyu wale kuone nga kipaumbele mwono mwono nundu wa siyana situ ila siwa hindi ni wa maskulu ila siya kusoma wa ya maskulu ni nuna kwa hivinda hitu yu ila tuwe the school yu edhe la ngewa ya lu ya very important nye kwanza ndia kala anda ite ola baka hoyu ni ya very important ni very important kwa nundu kwa siyana situ na kona kwa mundu wote. Food is very important. Na nicho kitu mitu kumukana sana nunu wa ngewesu ya mali. Uke dhila nitu wa nenga leo kipo mbele kwa siyana. Uke dhia silikali ni kukonsida. Ni kukonsida ngewa ya feeding program dhini wa budget. Isu kwewe kuenda wafitu kithiwa. Nunu wa budget isu na kwewe kuenda wafitu kithiwa ni silikali. Ya 2024-2025. So as a parent, do you think that silikali ni elo konsida ngewesu ya feeding program. Nundu wa siyana sito. Na kuya lata iba ya class 5. Food is very important. Nunya na kuya tuenda schoolu. Atuenda na mbemba. Nundu na asoma angi ito tine. Ituenda na mbemba. Lakini dia asomia. Nyo wisinyo dia asomia. Pea andu mbemba. By the way ni wisitu ilo na andu ingi. Na andu ingi. No mbemba. Maisa ani sinu ila ngueta. Nini. Pea andu ama masomete kidagate. Ndiyo nene andu asumo no. Nini ni ya the marginalized people and wala with ya ame na me that level uke ya maisa kuwa fordisi endo imwe. Nwe kona, uke ya pema skulu with ilani waneta kundu, pia kundu kuma with ila maleu ni very important. Nundu, nungu kwa saleu na we travel a long distance kuthibake skulu. And with ya ma skulu mena, that's some of the people I'm talking about. And wala mekuo ya metani ya mivineye sana. With the you the male who may be means transport to get school. We go. We say they must say no. We may at some point. Na and with the twenty or twenty or hundred say they cannot come when they must so na call your so my. What happens next in life? No, to ask you out and I must so more. Go. When I walk again, na monoke maisha no do. Panza must so much evo. Into we take na with the abe na the na monene sana ko. Lilikana kana no tumotumani wangu ndini wa Facebook na kwa ni Ngombao TV. Ndini wa message kana otumani wangu wa ilo otuma kwa 0746235337. Esuni ilambela tutumia mnyani wa omu ndi. Lakati kwa te wadhi umu na tuisi okethia ndi. Ndini wa siana siya Ngombao wina kwa angoti. Nekila wadha ndatu saile baka sainya. Timia we kawadhi kune wakambikane sako na hindi na kuhani bandi ni wasiana siangu mba wena kwa angoti na hindi etu wathatu na wamatuku kumina nyanya mwini wakatano na hindi na kwa maono ni maingi especially chumwane kike noni atu wangu yengi maende na watita sana nundu wasiana situ siana ba yama skulu ni na nundu wa budget ino ya kusoma ya mwaka huu wangili na miangwele na inja na ngili na miangwele na itano na mundu Susan Mukonyo ayati tuko pamoja kuzo apa katuluni tuko locked mundu Susan Mukonyo ina kuona dhe ni wa mtandao wa Facebook na adogo wateka sana kethia ama iko kia tipa uu kethia andumetu wa kina Rosie na last born ndoma kethia sana hindi umema kethia ni mundu ya angoti mundu ya kana kalu party mbia mutomo tuko locked anko ni ukulia nuwe witha dhe ni wa mudhaithi o ni wa chuma aye mundu ya chuma ni witha o ni dhe ni wa mudhaithi kotoa huwa nana lakini noe dadroa guana na lakini mwondoi chuma ni mwitha au nindi mwona wa mwitha hivi ngomba. Unaende, mwondoi Harrison waitani na kuwana ya set, tuko pamoja hapa Kaloleni Macha. Anasema kwanza unapaswa kujua mtoi analilia nini. Kumpea simu sio solution. Kwa kani kasome engi, ya set tuko pamoja hapa Kaloleni. Kwanza unapaswa kujua mtoi analilia nini. Kumpea simu sio solution. Ukambo manake tumicha echao kiwa tusumbwa mwana lakini ukumunengea simu ti solution usuni mondo ya reason waita na embia mondo mako na feeding program we embia that's likali ni kuore kwa iti mbesa siya kurinovate mo ofisi siya leusi yeko sekana neke ya siya mbona wana allocate pesa za kurinovate mo ofisi na chakula na za chakula zinakosekana usuni mondo ya reason waita kuma kuwa ya Kaloleni usuni ngaliko siya masako nina kwa na mondo ya reason waita na thank you sana for your comment
vunendi niwa utenda wa Facebook lani ngumbao TV la kwa kanana oliki mundi niwa Facebook lani ngumbao TV ukatuma watuma niwa kuhu kwenye mwondo mwako kwenye school feeding program ni choki nukulatu nene ya mwanyani wa omonde for the sake of siana sito ni uwa siana mbingi you see at the risk of weo kukwasa kusoma kana kutia masomo ni kuitha school feeding program isu ina lala hithi tonite ya mwondi niwa silikali no yevo yitina wakwasa kana mwa budget no yevo ndi nengwa kipombele pedha bali kadhi na munene sana na ende na kuyakana maundu mwako ni asimo bado na kuyakana matuku ya measekana kaya yo the best solution yuko kanenga simo kadha wake games na hii tumisea wakanenga hii simo tu ECC nichoke tumi mwondoi Harrison waita wasi ya hii first wale ambo manakana kwa kewa nichao ni kendayo kwa kata uka manaondo wale deal na kwa tia ati uka sembe ya wakanenga simo nondo ni wewe ni kaya wakasembi wakane yunga simu wika ndaka kakavikia na kwekata kakavikia na kukilia mwondo kana kaluwe bia tunafanana sawa ya seti tunafanana na mwondo chuma ulo kuna show yusu ya mwondo mudhaidhi lakini nuka mwana wende one wadhawi locks wende ni wa mudhaidhi ndi nuka vikia na kuona mwondo chuma na nuna tuya little bit tough out sawa mwondo kalu mbia engale kwa siya motomo. Ni sawa ndi nakuya kana ni pundi ni wa mtandao wa Facebook ola ni ngumbao TV so comment isu ni hithi ndisoma by the way ni keo soma kumabu wali kamundi ni wa Facebook mtandao ni usu wa ngumbao TV page ni usu ya ngumbao TV nubi kia nakuwa na comment isu ngu sample pundi ni wa mtandao wa Facebook kwa na watu mecomment ya kubu lakini bado na watu kwenye simu nakuya namba ni usu keone 0746-235-337 simu ya kuni nguwe dhandiwa sana nendo nena naku wa musei ondabia ingu kendo kicha school feeding program ikine dha kimutethia muno inyo mwasiita inyo tasei mwe bumesieni school feeding program ni netha ande mutethia sana mwe bumesieni ni kendo ngwenda omana sana muthani wa omothe netha ni na mutethia sia umwe na silikali yoya ile kuigata ndo ni twera tutethia sana situ especially evidani yesie mesine na ndo twasia ti baby ti andwa mbe matonda kwitha me affected but now we are in over more than 26 counties more than niko maisha kana you asi yengi me at the risk of kwigara kutuma sana sio sie kana na maskulu niko edha hi maundo me maingi silikali yonye da ite that yo banene ko wa sia pele wa mana we ko skulu ni at least ni da mate that yo manundo at this point we they have some families they cannot afford to fend for their families not talk of kuisa kutoa sana skulu we them say ngangani tatu kana skulu na niwezi kanaka hii school labda pio liu mwa kwa hata liu niwezi tiu drawback to silikali siya kwa itina wana some point nwezi ya kwa silikali siya nienga nao na maia mama na okay there at least is a motivation for the kids especially unundu wa kusoma na imatele siya muna unundu wisi kata kana nike hii school kwa hithi nani liu keleo mithi niki kaile wa dhini wando nikezi labda no keka lewa ya mwesina kaile wa kwa atake nuchawo ya I'm talking to many people out there alam at least mea vini ya muno niki maisha ni mwando anu watu kuangazi ya muno ni mwato tu nene ya muno mwenyane wa mwende nondo ototu asia budget yezu ando inge measia kana school feeding program yonya ile kuitha po nondo wa families taisu ila tu nene ya mwenyane wa mwende ilato nene ya mwenyani wa omwende most of the families most ilato nene ya mwenyani wa omwende si affected muno ni kendo chuko kwekara kulea kweta ndhe ni wa budget na hende maunduma kwa nyasiana na simu uwe mwesiai uwe bume zine ngewa simu yo umiosa hata ila wena kanaka kuhundi ndhe ni paumu mwesiene wa nenga kana simu kekali kakali ke mitandao ni kana ke kadha oke games just nondo we wenda kwe kana wenda kuna mondo wangi kindu chunu wana kana kiele kwa affect mwana waku nondo wa nini nondo wa for the future kana evindane yu kite nitu isi kana ono na kwe wesa kwe dhila nondo ni waso isi kana kindu kiki ke ananga kayena kukwata chako nondo njoke tumiwithi ya ke sawabi kama andu maisha ni oke dhila kienda kuwa yu simu yako na kaisa wake vidite na yote wazazi hii edhano kana ka mundume o ka mwetu niwezi kana no in some point in the future weza kwithi la mundume ali pregnancy mayuma nondo hii
andu atu esio manyani ya watu wa manyani ya simoni ni wana kuhu ni choku itu kwa siya hii wani ukuwa na tamuzi ni ukuwa na kanani waila kwa avoid mondu ma kunenga kana simu ngono kana kunenga kana kaku more of the screen time ya uke ya nike otinda bu simoni nundu wendo dhambia miyo nwendo sembia kaluba nwenda kwekata ayo kakani yanga simu na nila simu nene no baano games no games kuwacha kukatuka na andwe saku hithi ila ondo tuna nene ya last week mwanduma assignment zane ya seji kite ondo kwa otinda simu nduwe saka lilikani ya ilo sasi ya mabuku ni sasi ya kwekakini wata musewe wanata wanuwe nguenda onda vya nundu nienda wako judge kana nienda wako judge ondo wa ya mwana waku lakine nuwe nguenda onda vya mnyane wa omu ondo onda vya hii onda vya kanaka ndo chunu wana keke seo na ondo onenga kana more of the screen time kana ondo kanenga masama ingi makweka la simune ni wawu kanenga masama kweka la mavukune nondo mavukune mwe nesia kwezi ya baithi wei mavuku mwe ili alia masimono ase ya ingi ninewe mama ili alia mavuku kila lia yu la yu sukulu si obungwa ni wawu kakoli ya mwana ati no lia ilia mavuku wana kaname sawa ano lia kia kanake sawa. Hey, lakini ndaye yanda tika ile unwe kwenda kumana hii. Nwe kwenda kumunenga simu wethi ya ni wali ka mitandao ni ya kumuka nilie kana ni wali ka ndi ni wani ni adha oke game. Kwanza na yu nini. Evi ndani yenu ni kwa chame mitandao ni yingi vya yu wethi la kwe mpaka TikTok. Yu no kalike baadhi ni wa mtandao wa TikTok kake kata. Kaka elo elato video si. Saisuwe kakili deo na kaina mwando maingi. Lakini wakavena kidogo. Kayambi isi ya kuwea. Kune mwondo ala tuende na one nyamu ya nyane wa omwondi na nundu uwe mwese nuwe nguenda unene story muno nundu nuwe weka laana mwana muno ebu mesini nienda kujaja uwe iwa kuwa mwana nundu keso mbia hii angotini wawa isi angotini aye nienda we undabia na nilichokitu mwondo Felix Mutinda aka Junior mbia hii following kuma baka keti kalawa embia kweka la simone ti isho. Siana siya matuku ni siya isi kendo kela isi. Ni sani isi kendo kela isi. Komendi suyo zindi na mielewa kikamba niweze kikamba chua andikafu na watakina vina kidogo lakini embia siana siya matuku ni sani isi kendo kela isi. Embia hii. Kweka la simu unio nati isho lakini siana siya matuku wa ni isaani siye. Mundo ni Felix. Siana isaani siye ni kweza ni kitumi. Chao kitukio tuma wasa kana saina ni isaani siye kana kweka la simu unio ti isho. Nundo nye kwa nye sa angoti ni ngona ye isho nene. Kweka la simu unio. It's a very big issue especially edhani mwana wako soma. Nene ya siana by the way. Siana isi usoma. Nenge nwe kala simu ni na mwalimu ndeso kuli ya assignment mande ndo mwe andwe kite. Nondo tayu nipo dipendi muno ye simu ni wa umwana ekata. Nondo peo kana kana nina nene na kona kambia ekatumi ya simu muno na kweka mawe asu tiyo nene ya ma assignment chao. Lakini. Ndwe the live pe siana isi enda simu nondo sia ya kidogo sinengwe simu ni kana sigara sida oketo game ba yakana si lwele to TikTok isi sasa na ilango nene ya mwenyane wa umundi like pe siana isi utumia simu lakini situmia kwanza ile ya ile situmia simu kwekata situmia simu kweka assignment nondo tuwezekana kwe apps mbinge ila si ofama masomo ma at affordable prices ukalika bubu uka enroll mwana wakubu ndini wa mitandao kethi anu kusoma anu kulika bubu kethi anana alimo tofauti kwe mazoom meeting matuku wa mazoom meeting ma kusome thia siana uka ibombeza nini uka some thia lakini pia siana ingi withi la sio sienda simu ni kwithara ni kwitha ni siye ya yu sienda simu sigara sida uke games na the same children no mwwe saewe manda isi ya mwe alimo wata sine sa kweka assignment kwa hundwe Felix Mutinda nuwe nguenda onda vya ye. Onda vya siana. Ondo we kwa siana ni saani siya. Weenda umbe ata. Nondo weza isaani siya na mwando mainge. Away from. Alango nene ya masimo. Noweza isaani siya na mwando mainge. Nondo na isi. We are living in a very different world nowadays. Nondo.
maundu mo ni maingivie tiu ni gino ni ndani wetete maundu ni maingivie especially amuikani amuikani a nini na nicho kitumi okay ni na kwa na mundu Jeff Musembi ni na kwa na ngi ni wa mtandao wa Facebook Facebook na kwa ni Ngumbao TV ni ni wa Ngumbao TV ni page isu ina logo isu ya nini isu ina logo isu ya blue na ka yellowish kidogo wali kabu wote ma comment ya kundu ni wiando ngi mayasi kana Ngumbao ni mbingi page isu si ni mbingi mono Lilio isu ye live for you isu ni the main page isu inge ni rumors wali kabu watu comment ya kuni ngwe ndi me sample kwa ndo kegwa maimbe ma search make order si mbinge ko wa search isu ye live for you isu niyo isu inge kana nasio ni na kwa na mudu Benson finest nimekuona tena Felix ni wasio kaingi mbia kaketi kala watu tuned no with we muno muno sana basi musitha ienda games TikTok ni wa ngwa tia okay mbia sana matu wasi sienda simu si gara sita okay games na ili ka TikTok ndio kitu mkuambia ni sahani si yani ukweli sio ni sahani si ndo that is TikTok sasa sienda other okay games lakini zile zao vika school si wani mwalimu unge wa assignment yekete unaona na ndo nakuwa tu live nini wa tu ni ngusiana si Ngumbao oh, na kwa kana tu live mpaka mwando ni wa saa inya masa elu maone na nasiana si tu ndo tu ina na sio maundo na tu ina na si kwanza tu ina na si na tu ana na maundo ma kwenye budget na kule wewe tamusia iwe kana uona kana budget ya mwaka huu oh, ino ya 2024 2025 kana ni fevi siana gewezi ya feeding program yo we miona hata wewe tamusia ni wana kindu cha ile kulia ile mono ni silikale ito okay the siana si by school ni si worry mono about maundo mo kwenye maleu ndio tu sika na leu we bona wa masomo siana si kulika ma school ni siana si za si bingi ndio mzee ni wewe sika na mimi na kwa uniform ai ba mbesa si masomo maundo wala ngi mo kwenye maleu ni mo shughulikiwa ni cha mo shughulikiwa school ndio silikale ni minute maundo asu lakini hizi ligali ya tu yaka na mbeza siya feeding program hivyo ndo hithi la wando ni mena vina naende uwa mustamu siyai nge wasimo uwa we mionata nindi ni wasiana siya Ngumba wana hindi ni mpaka mwendo ni wasa inya nenda tu kwa temu wadhi umwe na tuwe siyo kenya tuitha tuimini ya kelungu director